Yani wamefunga miguu huku, wamefunga kwenye pikipiki miguu huku, na wamemshikilia kwa sababu mapepo wanataka kumnyonga. Mapepo anasema hatutaki aendelee na masomo yake. Wakamleta kwenye nyumba ya Mungu, wakakutana na jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu, wakakutana na jina la Yesu. Leo leo viki hapa naimba kwaya, na mwana hapa likuwa naimba kwaya. Unajua kilichomponya, kilichomponya ni jina lile lile ambalo umelikataa. Na watoto wako unasema msimwamini Yesu Kristo. Wakati mwingine kuna watu wanatuita makafiri. Mimi nasema hivi, chagueni na majina mengine. Sisi tumechagua jina la Yesu. Nasema tumechagua jina la Yesu. Njoo, tufiki usikimbie njoo. Mwenye nwambia kitu, mwenye nwambia kitu. Wakati binti ameletwa hapa, amefungwa kwa sababu ya majini. Upande wa pili kuna watu wanapeleka mabinti zao kwa mganga fulani wa kienyeji, ili akamfukizie maudhi maubani, akamsomee maduga dudu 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 dudu. Lakini huyu pamoja na familia yake wakasema tumpeleke kanisani, akaombewa kwa jina la Yesu. Oya oya, nasema alipofika hapa. Kwani Viki, leta mike haraka. Iko bila mike. Viki, uwe mkweli. Nani aliyekuponya? Yes. Amekuponya. Tulikupa maji. Tulikumwagia unga. Tulikulambisha chumvi. Tulikuombea kwa jina gani? Kwa jina la Yesu na leo na rukaruka hapa.